Uislamu umetufundisha kila kitu mpaka kunyoa. Hivyo viduku mnavyonyoa vimekatazwa. Mtume alimwona mtu kanyoa nywele nyingine kaacha. Mtume akamwambia ziache zote au nyoa zote. Hakuna mambo hizi kubwa hizi ndogo. Viduku na kadha mmemwiga nani nyinyi na mtume wenu kakataza? Alayhi salatu wassalam. Mtume akufundisha namna ya kunyoa, akufundisha namna ya kusuka, akufundisha wanawake wavae vipi. Haya tunayoona kwa wanawake ndio Uislamu huu. Haya mavazi mtu akivaa yule itakuwa ni salafi au ansari au kadha kama wanavyoita. Lakini watazame hao wake wa mashehe wa huko wasiokuwa wa sunna. Mkewe ndio yuko mbele, apija dufu na karikodiwa yuko wazi. Hawana zile aya zote, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Hii ni aya. Ewe mtume, waambie wake zako na watoto wako wa kike na wanawake wa waumini warefushe majilbabu. Jilbabu imetajwa kwenye Qur'an. Jilbabu sio vazi la kiwahabi, sio vazi la watu wa ansari. Jilbabu imetajwa kwenye Qur'an. Wewe mke wako anavaa jilbabu, na jilbabu la Kiarabu ni vazi linaloanza juu ya kichwa mpaka miguuni, kwa sababu hili ni tamko la Kiarabu. Lazima turudi katika lugha ya Kiarabu, maana ya jilbabu ni nini. Sasa haya yatakuwa yarefushwa mpaka visigino visionekane. Mkeo haonekani visigino vyake, mkeo haonekani wanja wake, mkeo haonekani rangi yake ya mdomo. Wala yubidina zinatahunna, waambie wanawake wasidhihirishe mapambo. Mkeo mapambo yake hayaonekani. Uislamu hauja kufundisha wewe. Umeshindwa mpaka na mke uliomuoa, umeshindwa na mtoto wako uliomzaa, alafu watafuta heshima kwingine, watafuta izza kwingine. Unatafuta sababu za Waislamu kuwa madhalili wakati wewe una mchango wa kudhalilisha mafunzo na taratibu za dini ya Uislamu.